So sisi leo unajua tupiga story nyingi sana Marion. Mm-hmm. Ama tukuulize maswali mengi. Mm-hmm. Tunataka kusikia tu story yako. Mm-hmm. Kuzaliwa, umezaliwa Dandora, right? Yeah. Ukakulia Dandora. Yeah. Married in Dandora? Not really. Not really. Mm. Okay. Mbona umeenda kwa marriage tu direct wewe? Unaona Marion vile ni mrembo. Unaona Marion vile ni mrembo. Please forgive. Kwa wale ambao labda wangetaka kumuona Marion tuko live kwenye ukurasa wa Facebook, una search tu hapo Radio Maisha, kwenye YouTube pia Radio Maisha, alafu pia kwenye ukurasa kwenye website yetu ya Radio Maisha pia unaweza kutuona live. Marion kwenye poster pale, haukuamini ulichokiona. Ulichokiona. Hebu tupeleke nyuma na utueleze ni nini hii? We are trying to understand. Pia sisi hatujui. Oh, so nilikuwa 17 years at that time. Mm-hmm. Na ilikuwa nimepahoma ati tunaenda Dunda na mabeste, pia pressure hivi hivi. Mm-hmm. So after Dunda around 3 AM nikakuwa nimepatana na msee ananionyesha niaje si tuende hivi home. Mm-hmm. So pia alikuwa tu ni mtu wa Dandora. Okay. Tukatukanisha na yeye. Mm-hmm. Tukateremka hivyo mtaa. Mm-hmm. So tukifika mtaa, ananionyesha yeye na kaa side za phase 4, mimi na kaa phase 3 but yeye na kaa phase 4. Alright. So tukaendanisha naye hivyo. Mm-hmm. Kufika huko alikuwa na mabesti zake kawa watu watano hivi. Mm-hmm. So mimi kufika kwake ananionyesha unaweza shika hii Kushika nini exactly as Marion? We were smoking by then. Oh, yeah. Kwa mna smoke weed. Eh? Weed, yeah. Eh? Okay. Yeah. So venye tulianza kusmoke in a few wakanigeuzia. Unaona? Uh-huh. Wakaanza kuniambia hakuna mali ndaenda, wakaanza kuwa violent na mimi, wakanipiga. Uh-huh. Oh my. So nikijaribu ku fight back, new slide na gonga meza na faint. Uh-huh. Nikiamka napata saa kila mtu ako mwingine amenishika huku, mwingine amenishika miguu. Uh-huh. So they are taking advantage of me. Uh-huh. Na walikuwa raisi. Walikuwa wanajaribu kubaka. Yeah. Oh my. Okay. Not kujaribu but walifanya. Oh my. Na haikuwa raisi. So kila mtu alikuwa. How many were they? 6. Okay. Okay. So watu 6. Yeah. Okay. Pole. Mm-hmm. Pole sana Marion kwa hiyo eh. So oh, I'm sorry. Ikafanyika hivyo. Okay. And it was not easy. Pole sana. Mm. So what happened? So after that ilikuwa usiku, right? Yeah. Ikafika around saa moja asubuhi. Nikamwonyesha saju mshafanya hiyo shughuli, simwache niende home. Mm. Akaniambia kuna mali unaenda. Mm. Nikakaa na try kumconvince tu aniachilie niende home. Mm-hmm. So au wengine mabesti zake wali Blake. Mm-hmm. Najaribu kumwonyesha saju au wengine wamelala, so niachilie tu niende. Mm. Akaniambia panic. Afika round 1 mchana nikamwambia mimi nasikia njaa. Mm. So kutoka usiku uliopita asubuhi saa 7 mchana. Yeah. Bado wamekuweka kwenye nyumba. Yeah, wameni hold. So nikijaribu kumwambia acha niende home akakataa bado. Mm-hmm. But nikamwambia mimi nasikia njaa, kumwambia hivyo akaniambia fanya aje. Mm. Wacha nikuende food lakini usijaribu kutoka hapa. Okay. Bado walikuwa 6 bado ama alibakishwa mmoja peke yake? Wako 6 lakini wengine wameblack. Yeah, so the moment alikuwa anatoka, uh-huh, wengine waka kuna wawili waliamka wakasema si tutokanishe na wewe. Uh-huh. Wawili wakatoka. Uh-huh. Wakabaki watatu. Uh-huh. Na yeye. Uh-huh. So akaenda. Nikaona jua wengine wamelala na at that time sikuwa na nguo. Nikaamka na ametoka, nikaamka nikajaribu kutafuta kitu niweza vaa. Mm-hmm. Niende. Mm-hmm. Nikifika kwa gate nikutana tena na yeye. Mm-hmm. Ananiuliza wewe uko na nipima niende food ndio utoroke? Nikamwambia hapana. Wacha tu niende, nikamwambia mamangu niko safe. Mm-hmm. asinitafute juu nikitoka home pia kujua. Mm-hmm. Akaniambia kuna mali unaenda ndio uende uniseti. Nikamwambia hapana, sitakuseti. Mm-hmm. Wacha tu mimi niende, at least mother asikuwe na worries. Mm-hmm. Akaniambia basi tuende na wewe. Mm. Nikamwambia ni sawa tuendanishe. Mm-hmm. Na akaniambia ukijaribu kusema kitu yote nitakupiga. Mm. Nikamwambia ni sawa wewe tuende. Mm. Venye tulifika home akuingia, alisimama kwa gate, alafu mlango wetu ulikuwa tu ya kwanza on the gate. Mm-hmm. Akasimama kwa gate. So na vile nilikuwa nakaa, mama kastuka akaniuliza umetoka wapi? Yaani juu ile kuogopa mimi nikadanganya mama, nikamwambia nimetoka kwa besti yangu lakini tumepigana kidogo. Mungu akaniambia pana. Twende sasa kwa rafiki yako.
aniambie kwa nini amekufanyia hivi. Mm-hmm. Sasa juu mimi naogopa na ule msema amekaa pale nje. Mm-hmm. Nasema pana mama, mwachie tu, Mungu pia atamlipishia. Mm-hmm. Mamangu akainsist pana tuende. So kijana vile alisikia mamangu ameinsist pana, juu pia mama alianza kusema tunaenda hadi polisi. Ule kijana nikaa vinya alisikia hivyo alihepa. Okay. Naona. Mm-hmm. Vile alitoroka sisi tukitoka nje na mama nampata hayuko. Mm-hmm. Nikaona jua yuko, acha nisipeleke this story further than this. Mm-hmm. Nijaribu kuconvince mom. Nikijaribu kumconvince nikamwambia mom kwanza tuende hosi, ndio rani njoo basi kama nimeumi, nimeumia. Akaniambia sawa tuende. Mm-hmm. So mimi hata tukienda hosi na mom sikumwambia kitu yoyote. Mm-hmm. Nilinyamazia tu. Tukienda hosi tukatritiwa nikarudi home. Mm-hmm. But so within some few months nika notice mimi sioni periods zangu. Mm-hmm. Nikajipata niko na ball. Mm-hmm. Ilikuwa very hard time but nili manage. Yeah. So you found out kwamba uko na ujauzito. Yeah. Yeah. No, when you went to the hospital, uliambia daktari kitu ambacho kimekutendekea? No. Oh my goodness. Na mama dhe ulimwambia lakini? No. Okay. So what happened there? Umetoka kwa hospitali, ushajua kwamba you were expecting, what happened, mom? Ilikuwa hard. Okay, pole. Na in this position najua Marion hata haukushua pia ni ya nani exactly. Very well. Sikuwa najua ni ya nani. Mm-hmm. Na pia sikuwa najua vile nda handle. Mm. Okay, so daktari amekupatia umeona haupati periods and then so what did you do? Ume realize ya kwamba now uko na ball. Mm-hmm. Take us through from there, Marion. So venye nilienda hosi ndo nijue niko na ball. Mm. Nilienda na mama, juu mama alikuwa anashangaa kwa nini mimi mgonjwa. Mm. Mama kajua, akaambia na daktari niko na mimba. So ilikuwa very hard juu mama alinipiga ile ya juni ya nani. Mm. Aniambia nimwambie but inakuwa hard kumwambia, unaona. Mm-hmm. Juu sanda mwambiaje. Mm. Very true. So ikakuwa ni hardship though, naweza sema mama alinisaidia sana juu through and through alikuwa anasimama na mimi. Yeah, okay. Mm-hmm. Okay, so producer Voke mlete Marion maji. So mama akakusaidia. Mm, alikuwa anasimama na mimi ananipeleka clinic. Yeah. Ika happen juu ya ile stigma. Uh-huh. Mommy, did mom want to know baba yake mtoto ni hapa? Eh, alikuwa anataka kujua but kila time akiniuliza mimi na avoid question. Mm-hmm. Kwa sababu nashindwa hata nikianza kumwambia ndaanzaje. Mm-hmm. Oh my. So, lakini eventually ulimwambia. In fact hata mama amekuja kujua after nishafanya ile story ya YouTube. Okay. Wow. So okay, kabla tufike pale kwa YouTube. So unaenda pale clinic, you definitely go to the clinic kwa sababu ya mtoto. Uh-huh. Ulijifungua vizuri ama? So since siko natoka inje. Mm-hmm. Through my pregnancy niko naenda tu inje wakati naenda clinic ama kama mama amenituma kidogo. Mm-hmm. So ikakuwa siku fanya ile kutembea sana. Mm-hmm. Madaktari wakaniambia siezi za normal. Mm-hmm. Kwa sababu niko stiff. Fondo aliniambia. Okay. Na nika stiff anamaanisha nini exactly? Sometimes hips zifunguka. Yeah. Okay. Yeah. So akaniambia lazima nifanye operation, kafanya operation. Uh-huh. Nikarudi home. Ilikuwa hard juu ni kitu imefanyika on the first time, sijui what is what. Uh-huh. But through and through mama alisimama na mimi. You got a baby girl, baby boy? A baby boy. Okay. A baby boy. Okay. Mm. So kamua sasa itabidi unamlea tu. Yeah, nikamwona mlea tu. Mm. Ili badilisha perception yako labda kuhusiana na wanaume, Marion? Very much. Tell us about that. Nikakuwa nikiwa, yani mtu waizi ni approach, nikamtrust. Mm. Nikakuwa nikifanya job tao ya kuhook. Mm. But tena nikarudi nikajiambia, since nisha grow. Yeah. Naweza taka companionship. Mm-hmm. Tena bado nika trust mtu mbaya. Mm-hmm. Ikakuwa tu the same thing. What happened, Mario, na mtu mbaya? So, nika trust mtu mwenye ananipiga, unaona? Akakuwa ni mtu violent. Kila saa, kila saa. Ananipiga, ananipiga. Do yangu ni anataka tutumie, unaona? Mm-hmm.
tena ikakam nikachana na yeye, nikakuja nikakutana saa na msee tena tu nikiwa job. Akaniambia nataka kuwa boyfriend yangu, nikamwambia ni sawa. So me, I didn't know that his intention was very bad. Okay. Kwa sababu alinipata nikiwa nafanya kwa club hizi tu za mtaa. Then akaniambia yani at first ilikuwa hivi, alikuwa kama customer. Akaniambia so niuzie, nikamuzia kwa saa moja hivi. By 9, by 10 akuwa ametoka. 11, I mean, nikajiuliza wa huyu na I make it late. How are you going to do this? Nikimwambia akaniambia ni sawa, we funga tu. But tukienda zile nimefunga juu kwa wili kwa barabara. Akaniambia you're not going anywhere. Akanishika hivi na nywele. Nikamuuliza nini mbaya? Akaniambia tunaenda penye unaenda. Nikamwambia mimi nakatua. Nusa hiyo area alikuwa anafanyia kazi ni karibu na sister yangu. Kumpeleka nisa natembea tu polepole tukienda. Tukafika kwa sister yangu, naambia suni achilie nywele nifungue gate, na kata still. Tukaingia kwa sister yangu tu, nikafungua vinyo tu amenishika, tukaingia. Sasa tukifika huko ndani, since tumelelewa area moja na anajua sister yangu, akanigonganisha na mlango vinye lisikia sauti yake. Okay. Alafu akaenda. Now after 4 days akakuja tena kwa ile club. Akaniambia I'm sorry, mimi sikuwa na mean kenye nilikufanyia. Nikamwambia ina shida. But now akaniapologizia, akaniambia naweza taka tukue friends. Ama tukue boyfriends and girlfriends. So mimi nikamwambia ina shida, but with time. So siku nyingine akaniita, akaniambia ni aje suka mivi tuende town tuone game ya Man U. Tukatoka, tukaenda. Kufika kwa ile gari, nilipata wakiwa watu wanne tena. Tukaenda game, tukarudi. Sasa tukirudi mtaa, mimi nikamwambia suni drop home, akaniambia pana tuende kwangu. Na for all that time sikuwa ienda kwake. Sasa venye tulienda kwake, tukakaka kidogo hivi kama 30 minutes tena, bado alikuwa tu alikuwa anakunywa. Nikamwambia asa mimi naweza enda home juu nimeacha mtu peke yake. Tena pia ina mabeste zake wakanitikia advantage. Wakanipiga. Huyo beste yake mwingine alikuwa anajiona na mdosi wangu mwingi penye nilikuwa nimeandikwa. Akasema this is not right. Mimi acheni niende. Yeye alitoka. Lakini hao wengine watatu walibaki wakateka advantage of me the whole night. Wakinipiga, akiniambia mimi ni chura, kuna mali naweza enda na wao. Yeye alikuwa tu anataka kujisatisfy. Nikamuonesha ungeniambia before, hata tungie kama mtu ana agreement instead of kuja kunifanyia hivi. Akanishikia kisu, akaniambia ukiendelea kuongea mimi ndakuwa sahi. Nikamwambia hey, instead of uniue, fanya kitu kile unafanya, mimi nimalize ende home. Ikafika kitu 6 asubuhi, nikamwambia acha niende home. Akaniambia pana. Ikafika 10, nikamwambia acha niende home, utanipigia. Vinya aliona nimekuwa niki na muinvolve kwa atanipigia, akaniambia sawa. Akanipatia 500. Akaniambia wewe enda home. Nikachukua ile do nikaenda hosi. Nikaenda hosi. Nikapimwa. Nikapatikana yes niko na ugonjwa hizi za zina. But nika thank God hakuna kitu kingine nilikuwa nayo. Nikarudi home. Sasa mistake pia nilifanya ni ati siku meza pitu. Unaona? Tena nikajipata tena na boli ya pili. Wow. So uko na tui wangapi Marion size? Wawili. Watu wawili. Eh. Wow. Okay. So ever since kwangu imekuwa hard ku date ama kukuwa na msee. Intimate inakuwa inanipush nafikiria the past. Pole kwa hii swali Marion, lakini lazima tuiongelee. Watoto ni wawili. Na wote uliwapata through means ambazo wewe mwenyewe hauku umetaka. Tunaweza kusema hivyo. Unawaangalia kwa jicho lingine labda? Do you hate the kids, Marion? Never. Okay. Okay, forgive me, but watu wangu ni strength yangu. Okay. Amazing. Nothing to be forgiven. That's amazing. Kila time nikiwaangalia nakumbuka kuna decision nili make haikuwa poa. Okay. But through and through umenipatia strength. Wow. Uko job saa hizi Marion? No, but sijapata job. Okay. Yeah. So how are you managing to raise your babies? Nilikuwa nafanya kazi ya kuhook tao.
But then kuna siku moja nikagonjeka ile don kwa nimesave ikatumika yote. Mm-hmm. Sasa hivi since imekuwa hard nikafungiwa hao. Mm-hmm. Nikaanza kukaa na best yangu. Ikakuwa hard ku manage juu pia si ati vile kwetu tuko well off. Mm-hmm. Pia mom kuna at times alikuwa ananitegemea, unaona? Mm-hmm. So ikakuwa tuna jump from friends to friends. Mm-hmm. Na saa ingine unapata juu mimi najua kutengeza dredi. Mm-hmm. Natoka naenda nafanya kitu kidogo, natengeza mtu, nakuja nalisha watu hii. Singine na support hiyo besti yangu. But sasa yeye juu akona habi, atakuwa tunaingia hiyo masaa ya as in kama ni saa moja mkoko hao. Tuko tunangoja kwanza habi wake aingie. Akilala ndo si tuingie. Juu unapata inamletea shida pia yeye. Kama kuna dia alipigwa juu yetu, unaona? So imekuwa hardship but na thank God bado tunapusha. Do you yani unavoendelea kusonga mbele, did you ever manage kwenda kwa a polisi kushtaki kwa sababu umedhulumiwa mara ya kwanza, mara ya pili? Did you ever go ushaenda kwa polisi kushtaki? For the first time, ile ya kwanza niliogopa juu nilikuwa na kwa threatened. Mm-hmm. Kila time na nani exactly na kuthreaten alikuwa? Awasi. Mm-hmm. Unajua ni watu tu wa area. Okay. So unapata mtu akikutana na yana anakuambia ukijaribu kusema. Mm-hmm. Tutadili na wewe. So na since nilikuwa young, mm-hmm, niliogopa. Yeah. Okay. Now when it happened the second time, nikasema acha niende. Mm-hmm. But tena nakumbuka huu msee, tena tu bado ni msee wa mtaa. Unaona? Mm-hmm. Nikijaribu kupiga hivi chuo mtu anaweza kukutana na yeye. Mm-hmm. Alafu mtaa inakuangaa, wewe ni seti na mimi nikitoka utajua. Mm-hmm. Shaun. Na juu sina means za kujiprotect. Mm-hmm. Nasema tu acha nyamaze. Yeah. So mimi nikasema nimenyamaza but ilikuwa hard kwangu. Mm-hmm. Juu kuna time kama saa hii ya pili nilikuwa hadi nime fall into drugs. Nikakuwa addict mbaya. Na pia ilitake toll out of me juu. Uh-huh. Nilishikwa na ugonjwa mwingine inatan makucha black. Do. Yeah, a lot of smoking and yeah, a lot of using drugs. Uh-huh. Inatoa nywele kwa kichwa na I went bald. Uh-huh. Wow. So si kusema, uh-huh, but mimi na thank God juu kwa hizi hardship zote. Uh-huh. Siku daddy siku jitoa life, but uh-huh, although kuna time kama sasa hiyo time ya depression. Uh-huh. Nilikuwa na feel kuisema kujiua. Uh-huh. Nasema pana, let me hold on. Yeah. Juu awa tuwe ndawacha, ndawacha na nani. Ndawacha na nani. You're very beautiful, Marion, by the way. Wamekuambia, sindio? Yeah. Wamekuambia, eh? Okay, amazing. So, Marion, tukiwa hapo bado, ulitafuta labda therapy, ulienda kwa psychologist labda? So, kuna... Jaribu kukuangelesha, ama ulitafuta nini? Kuna friend yangu, nilikuwa na confide in ye. Yeah. Nilikuwa tunaongea naye. Mm-hmm. Akaniambia kuna aunti yake anafanya Mama Lucy Hospital. Mm-hmm. Apo saidi ya watu kufanyia watu therapy. Mm-hmm. Akaniambia instead of umie hapa juu mimi nakuona. Mm-hmm. Na daily naona vile una deteriorate. Mm-hmm. Acha nikupeleke kwa huyo aunti yangu akusaidie. So nikaenda sessions for like a month. Mm-hmm. Nika feel at least. Wow. Naweza sema hata in a way hiyo ndio ilinisaidia. Mm-hmm. Ku get back on my feet the second time. Okay. Alafu pia ikani encourage, it's not the end of life. Yeah, that's amazing, Marion. Marion, you know the reason tunafanya survivor series is lazima pia kuna mtu ambaye I believe there's so many ladies, which is unfortunate, eh? Kuna warembo wengi sana ambao wanapitia such abuse that you pass through. Mm. And they're suffering in silence. And they're suffering in silence. Mm. Kuna mwanamke lazima anatusikiza sasa hivi na labda ana go through an abusive man. Mm. Ama kuna mwanamume ambaye yuko abusive. Mm. Unaweza mwambiaje? As per my knowing, mm-hmm, kukuwa na peace of mind is the best gift in life. Okay. Kwa sababu hakuna mse ako entitled to you. Mm-hmm. Hakuna mtu mwenye akona power over you. Mimi naweza mwambia watake heart kitu ya kwanza na wakue strong. Mm-hmm. Mtu wasiku intimidate, mtu wasiku judge. Mm-hmm. Na mtu pia si take control of your life anakudhulumu. Mm-hmm. Na nimekamu kulearn that kuna ways za kukua kusaidiwa. Mm-hmm. Kutokana na hizi
gender based violence, mm-hmm. sexual violence, yeah. na sahi neza refarm se mahali mm-hmm. kwa sababu me at my time sikujua na pia nilikuwa scared of talking it out mm-hmm. but kuna advantage of talking it out okay. na neza wambia mtu asijifunge mm-hmm. sijifunge mahali umie mm-hmm. juka mimi singe kuwa na ile resilient spirit ya kunyamazia niseme wacha nitoke kwa hii shit ndo niongee hapo mbele mm-hmm. ningeuliwa kama ninge struggle na wasi for the very first time very true. But God amekuwa na mimi akanipatia ile peace of mind yeah. nikatulia nikatoka kwa ile kitu nilikuwa ndani mm. but tena mtu asinyamazie mm. afadhali uende uongele juu kama ningeongelea the first time maybe singekuwa venye niko kama ningeongelea pia the second time singekuwa but yeah. all in all mimi na thank God mm. juu zote zimekuwa lesson kwangu na zimekuwa a bridge to yeah, another yeah yeah yeah. Tutapatia namba yako ya simu Marion baadaye. Naona kuna messages nyingi sana guys wana share hapo na wanasema mwambie Marion pole sana kwa wale ambao wamepitia. What a touching story that she has, you know, being raped two times, hii ya kwanza watu sita, hii nyingine ikiwa ni mtu mmoja. Pole sana for that Marion. Lakini tukiachana na hao, naona uko na tattoo by the way Marion eh? Yeah. Ziko ngapi? Mbili. Ziko mbili. Zinamaanisha nini? Ni jina za watoto wangu. Amazing. Gani na gani? Tueleze tu Marion. Andrea na Tehila. Na? Tehila. Yeah. Andrea na Tehila. So tunamalizia msele kama dakika tano hivi tumalizie. What do you want for yourself my dear? As in sasa hivi unataka ku achieve nini? What are your goals? What are your dreams? Tuna labda kuna mtu anasikiza ambaye anaweza kusaidia ku achieve your goals and dreams. What do you want to achieve for yourself? Sasa hivi. For starters naweza sema nikapata tu business yangu. Mhm. Naweza ifanya ni kwa ni I'm my own boss. Naweza fanya with my whole heart. Biashara gani ya soa ambayo unafikiri wakati sema this if I get an opportunity I can do this. Ama kama ni kazi kuandikwa I would love to work hapa na hapa na hapa. Okay, since miss kusoma sisi sema kama ni kazi juu many people they asking for papers. Mm-hmm. But actually mimi naweza anguka kusema ati naweza taka business yangu mm-hmm. kwa sababu ni kitu najua nikishika ndafanya. Okay. So in terms naweza sema nikafunguliwa ka ATM milk mm-hmm. inaweza kuwa kitu poa. Okay, amazing. Kwa sababu it's a day to day thing mm-hmm. najua watu wangu watakosa food na sitakosa kuwapeleka shule mm-hmm. na pia sita kuwa ati mimi niomba omba. Yeah. Kweli. Marion, will you fall in love again? Wala ni ngumu. Give love a second chance, Marion. We have good men out here. I think Marion says he yuko kwa hiyo space. The space that Marion is in, say kulea watoto, sio? Kweli. Like good men are out here, Chris. Yes, they are, but priorities see you, are saving. Priorities. Lakini eventually you'll need a companion, sio? Ama umeamua tu acha ikuwe hivyo ikuwe hivyo. Maybe in the near future. Marion, umesema you are good with dreadlocks. Yeah. Ushai tafuta kazi labda sasa mtu to do mambo ya kushughulika mambo ya dreadlocks or something? Mtaa nimekuwa nikifanya watu wengi sana juu familia yetu yote ni watu semeka dreadi. Mm-hmm. So tunajulikana dando ile tamse ukitaka kutengenezwa poa enda kwa kina Silo ama enda kwa kina Marion. Yeah. Kwa hivyo tukimchukua, tuko na Sugar Boy hapa, at least he has dreadlocks, eh? So tukimchukua Sugar Boy unaweza mtengezea dreadlocks zake vizuri sana, sio? Sugar Boy bana, nitamwambia swa kwa sababu unaona bado iko na growth sana nywele yake. Labda umtengeneze Marion, nisikae vizuri kama hizo zako tu. Thank you. Alright, Marion, kuna mtu labda anakusikiza pale nje, kuna nafasi ya kazi au labda anaweza kusupport kwa biashara. Namba yako ya simu Marion. Okay, namba yangu ya simu ni 0799-261-829-829. Jamani, hii namba ya Marion tumpigie tu kama ungependa kusaidia, tusianze kumtongoza Marion. Amesema for now
hayuko interested. For now focus yake ni kulea watoto tu, and definitely tuko naye hapa Marion D. Umesikia story yake, dakika zimesalia tatu. Anaitwa Annie, anasema ati fall in love again, anasema we hapo acha heart to pump damu. Joseph anasema some men out here bana wanachukuliaga advantage of some sensitive issues, it's very sad. Sylvia Masi anasema I'm sorry for whatever Marion went through. Elvis Mark anasema whatever Marion went through ni mbaya sana. I say naona messages kibao tu hapa ambazo wanatuma. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Cyclo hapa anasema pia tafadhali salimie sana Marion and tell her sorry for whatever she went through, it's a sad affair kwamba kuna wanaume hapa nje wanachukuliaga advantage. Abigail aka Coaches anasema may God give her strength. Anasema umekataa kabisa Marion kupatia love a second chance. Sayacha tu nilee watu hii wala. You know what, today mimi nataka guys we bless Marion. Let us bless her with whatever you have. Ka breakfast kidogo, watoto pia wakule breakfast leo, cause sharing such a story is not easy. It's inachukua moyo, inachukua nguvu, inachukua ujasiri mkubwa sana. So if possible unanisikize sasa and you can give Marion at a breakfast, why not? Kwa sababu sio namba yake ya simu ambayo Mario nimesema ni ipi? 0799 261 261 829 829 0799 261 829 829. Wacha tu isi mimi mwenyewe nitanunulia watoto angalau breakfast leo. Umesema ni 0799 261 261 829 829. Wacha mimi nitumie watoto breakfast kidogo. Marion, wewe pia kama unanisikiza sasa hivi na you feel kwamba you can stand with Marion, please do that. Ama you feel kama umeguzwa somewhere and you feel you can buy the kids breakfast, ama umeona kama kuna kazi unaweza kumpa, she's good at dreadlocks. Unajua kuna mtu akona dreadlocks, umsaidie, unaweza kumpigia Marion simu pia, give her a job, atafanya a good job. Mimi I wish ningekuwa na dreadlocks mwenyewe, nina kipara tu kinakuja, but it's okay. It's okay, you can buy her breakfast. Na namba nitarudia tena ni 0799 261 261 829. Mimi nimetuma breakfast Marion. Thank you. Buy for the kids something. Pia wewe kama unatusikiza sasa hivi, you can do exactly that. Marion, wacha nitume breakfast, right? Thank you. Some money. Tuma breakfast. Tuma breakfast kwa Marion. Usitingise kichwa, toa simu yako sasa hivi. Mr. Sama Money, simu hiyo mfukoni. Kabla usome habari, ni muda wa kusoma habari. Ondoa simu na unaonekana Wakenya wanakuona sasa hivi. Naomba uweke voke, weka ile widescreen kidogo pia Sama Money aonekane. Very good. Weka hiyo widescreen pia aonekane kama atakataa ama tuna live. Mr. Sama Money ameingia kwa M-Pesa. Mr. Sama Money, I am loving it. Sama Money, namba yake ya simu mimi nitaweka 0799. Andika Sama Money. Sama Money, 0799. Jina la M-Pesa itakuja Marion Malaba. 0799. Atukuachi Sama hapa leo. 261. 261. Mambo madogo. 829. Shara wako umeingia, unakosaje kutuma breakfast saitan. Tuma. Nimekuja full. Asante, you go away. Keep Marion, thank you very much. Thank you. And thank you for sharing your story with thank us. Thank you. Na sugar boy yuko wapi? We'll be under deal lae. Anyway, thank you very much. Na asante kwa mdako. Imeingia, ametuma Marion? Ametuma maja tuma? Ndo hii anatuma. Oh, huyo lazima atume. Last if was mwachi. Producer Voke. Producer Voke pia atacheza kama yeye. Ama tumtumie yeye. Anyway, thank you very much, so my dear. Asante, and thank you for your story, and I wish you all the best. Kwanza kwa wale watoto wawili, we pray for them each and every day. Thank you. Continue loving them, yeah? Thank you. All right. No Survivor Series.